an Akana show hosted by Anita Dave. Every single day. Angalia unaacha shule huyu shule huyu ni mtu akufanye uacha shule cha ungetafuta mtu wa maana eh tena hata ukiona mtu wa maana ufai kuacha shule hii ndio kila kitu na mnaambia ngo kila siku hii ndio kila kitu kwani unasomanga nini shule tukiongea ukweli hebu niweke password teke kwani unasomanga nini shule ni unatoa uniform kidaka kuonyesha brother yako venye unakaanga na uniform mbili. Angalia kule wewe ndio tegemewa alafu unakuja kuacha. Siku ngapi hujakuwa kwa nyumba? Mimi hata mimi mwenyewe sijailala nje. Wewe umelala nje ukiwa shule. Mimi sikuangia anda instructions za mzazi. Ushaniona nimelala nje. Eh? Wewe uko shule sasa ushaanza kulala nje. Umesave aje huyu? Babe. Aiyo babe. Sawa. Na hii simu sijui by then ya nini. Si basi ugeu. Ni kwanza akirudi akai nayo. Hebu tuende WhatsApp guys. Yone babe ni nani. Mani ukweli. By then amemsave babe. Huyu sasa. Huyu hata ana deserve kuitwa jina kama hiyo. Ni wangu ananipenda. Unajivunia kupendwa na mtoto wa shule. Wasichana wamejaa huku ungetafuta mmoja. Wende utafute wako. Mimi ni mtafuta wangu nikampata, ndio mtafuta wako. Tunaongea nini na wewe saa hizi wewe? Unadai aje? Hebu tusome message za babe. Hi tu, uko aje niko poa. Alafu masaa yetu ni kama saa ngapi hivi ukiona? Akamwambia maybe hapo 6:30 juna. Oh, unatokea hivyo kwa barabara. Nikuulize, huyu jamaa ndio ulikuwa unasema mambo na pikipiki. Huku unasikia amemfikisha hapo hivyo karibu na nyumbani. Kitoka kuenda kwa duka nikawa pata. Kutoka bodyguard. Eh. Akaniambia ati yeye sijui ndio jamaa wa boda mwenye anamfikisha ngana huko. Anakuja ngana mweka hapo. Na nikashindwa sana nini wanaambiana wakiwa wamekalia boda hapo. Chukani kumfikisha angemfikisha aingie kwa nyumba huyo aende zake. Na ulikuwa unamshuku by the way. Nikawa hapo hivyo. Kube 6 ukitumwa na madhe unaenda kwa huyu mori. Yeah, nendanga kwake. Uko sawa ukisema hivyo. Akili yako iko sawa nikuambia hivyo. Nasema hivyo juu nampenda. Sijui nini tunashindania na wao by the way. Haya, akamwambia ni sawa basi ukitokea Nicole. Akamwambia okay. Butu unaweza leo. Morning tu. Hani uko aje? Akamwambia niko poa. Akamwambia after kumaliza exam. Okay. Mambo ni mambo na exam alikuwa anamuuliza. Kumbe hata exam hukufanya. Na mzazi saa hizo amelipa na mwalimu shule. Tulienda huko tukapigiwa simu ati hajafika shule. Haonekani shule na ati anatokanga nyumbani amesema ameenda shule. Wewe usikia dada anamwambia babe ni kama na feel niko pregnant. Akamwambia niko shule na hiyo. Niko shule. Yeah. Niko pregnant. Niko shule. Hii si ndio hii. Akamwambia simtoi tutalea kozi. Mimi sionangi big deal mambo na mimba juu napenda watoi. Unde alikubebesha hiyo mimba huyo. Tutalea. Huyu ndo alinipea tu. Ni uko proud ukisema hivyo. Unajua kulea ni nini? Ndio mimi najua kulea ni nini. Umelewa ngapi? Unataka kuja kwa nini? Hebu achana na wao bro. Umelewa ngapi? Unataka kuja kwa nini? Huyu jamaa umelewa ngapi? Ebu acha nini? Bro, tulia. Ebu acha na wao. Acha na wao wapendane. Acha na wao wapendane. Acha na wao bro. Acha na wao wapendane. Bro, acha na wao. Imagine acha na wao. Unarudia sisi yangu maisha wewe. Ebu sikia huyu Morio hii simu. Unarudia sisi yangu maisha. Unampachika. Ndio, na sijaruka.
Unajua ni nini? Si ndio ball ni yangu na sijaruka. Yaani seriously. Brother unabebesha student ball. Si ndio? Na usuki. Na si stuki. Unaona za shiko wewe. Na usuki. Na si stuki. Ugopi masinya. Ndio. Siogopi. Ndio eh. Usuki. Si stuki. Sawa, tutapatana na wewe. Si ndio? Tutapatana na wewe. Wega. Yo kushtuka ushtuki. Si stuki. Wewe sema hivyo na tunakuweka ndani imagine. Mrs. Stuki. Ustuki. Yeah. Unampea mimba utampea nini za pikipiki? Za roji unashindwa kulipa unakuja kumleta kwa kichaka. Kichaka. Eh? Mpaka manage kutafia mara. Roji niko ninapanga pesa ngapi yenye uwezi tafuta na pikipiki? Nini kubwa shai kupea mpaka unakataa masomo? Nini kubwa shai kupatia huyu mpaka unakataa masomo? Eh? Mpaka unasahau nyumbani vile kuna kaa. Eh? Nini kubwa shai kupatia? Anita mimi na feel. Isipokuwa tu kuharibu. Uni kuharibu tu anakuharibu. Ni maisha yako anaharibu. Yake alishindwa kuunda. Bro wewe unakuja kuharibia maisha. Already kwa wewe msichana. Already kumoa. Ni anazindwa anamdanganya mpe yangu. Unamweka kwa nyumba umlea na nini? Huyo anataka mimi hata kidogo kosa akiniitisha. Anafaa mpe analeta msichana kwa kuchaka na anasema anampenda. Unampea nini? Unajua ungekuwa masomo mali ungekuwa saa hizi. So ungekuwa mbali, ukimaliza masomo ukienda hivyo utakuwa mbali kuliko wako kwa mtu kama huyu. Eh? Mtu kama huyu nini kubwa nini serious nini kubwa amekupatia mpaka unasahau na masomo? Mpaka unaachana nayo. Nataka nioe. Haikuaje uko na mimba alafu akuache utafanya nini? Utakuja kulilia hao wazazi? Utarudia huyu bro. Utarudia kwa wazazi? Eh? Anakuwa akupatia nini? Eh? Huyu nakubali ya kuwa akule mle mtoto na maisha ni yetu eh, achana na yetu, pambana na yako, maisha ni yenu, mazishi ndio yetu, hiyo tunakubali, lakini usikuharibu madini ya watu wengine. Ulishindwa kuunda yako, acha uendelee na kuteseka kwa wale wengine wasome. Unaunda yako umeweza kuunda kwanza, ndajenga na yake kwanza ikiwa na ile. Hiyo ndio shamba yangu. Shamba yako. Imekubalia nini za roji na hiyo jamii? Ile ndio wewe unampia kila kitu. Lakini brane, kama unaleta mchana kwa kichaka, you took manage ball. Ball ndio unaweza ku manage. Utawezana na yeye. Utawezana na yeye. Hiyo ndio reza. Jamaa huyu jamaa ndio tunaongelea. Muachilie, muachilie. Muachilie. Ufanye nini kiachiliwa? Zina dai zogo si akamu. Tulia brane. Hakuna haja vita. Hii mambo ni kuongea, si ushampenda? Ndio. Yeah. Mambo ni kuongea. Huyu hakuna cha kuongea. Huyu hakuna cha kuongea baba. Wewe shaibu maisha ya ule mwingine. Angalia huyu, sasa huyu ataelekea wapi? Wewe uone kama unaharibia mwingine maisha, si ushamaliza. Ni kama hana sister huyu. Ulisoma, ulimaliza shule. Sasa mbona uharibie ule mwingine maisha? Sasa waigeachilia ule mwingine na yeye asome, acha na maisha. Waachilie na yeye asome. Ni amejitakia maisha. Kia. Juna mdaganya rafiki babu yako na kumbeba kutoka shule. Anasema ati anakutakia ati ulijitakia. Mimi nampenda tu hivyo vilako. Mtoto juu uko na mimba mtoto alafu. Yeye ndo atalea tutalea wote. Tutalea tukiwa wote. Mnalea mkiwa wote aje. Ndio ile ndo inapea unga. Inapea mtoto nguo. Huyu mwenyewe amejishindwa pale. Ile ati ndio kitu ya maana ako nayo. Na pengine hata si yake. Wapi yako bro? Iko wapi yako sasa? Ni pengine hata si yake. Ndio unasema ati mtalea nayo mtoto. Ni yake juu aliniambia ni yake. Alikuambia. Kitu za kuambiwa. Hiyo ni kuamini. Kwake unajua. Unajua kwake? Mimi ni maamini. Unajua kwake? Ajai kupeleka kwake. Huko niko anakuleta. Alafu unasema mtu kama huyo anakupenda. Unajua jamaa hata kako na bibi. Eh? Unajua aje? Unajua aje kako na bibi ndio maana. Ushaienda kwake. Nishaienda mama. Kwake unajua kwake ni wapi? Mm. Mtu akikoboa huku unasema ni kwake. Anaambia bibi yake anaweza kuwa yuko ndio akwambia uende huku. Unasikia ni siku moja. Siku moja. Mali inaweza afford kuleta ni hapa. Hata si manini na huko. Si hata ile kupeleka sijui ma guest room na huko hapa ni wapi? Mpaka anafanya ati mtu kama huyu anafanya kuacha masomo. Eh? Hiyo ni nini? Hiyo ni nini shughuli? Mtoto wa shule. Mtoto wa shule. Form ako form? Huyu atako form 3. Ajengia hata 4. Yaani unataka kutupia masomo. Anakatalia hapo. Na tunaenda tamu. Anakatalia hapo. Sizirudi shule kwa sababu niko na mimba. Mimi mwenyewe nilimaliza. Nani alikuletea hiyo mimba? Angalia, mimi mwenyewe nilimaliza. Niko wapi?
Alafu unakataa masomo, unakataa masomo kuja huku nje usurvive na nini? Hajaenda place. Sijaenda mahali. Lakini niko hapa. At least nilikuwa na makaratasi. Sasa hii ni yangu permanent. Hii ni yangu. Ni ya kuajiriwa. Hii ni yangu niinunua. Unaingiza pesa ngapi per day? Hii inazingisha hata 7. Sasa unaweza linganisha mimi na wewe. Si ndio juu mimi eh? Mimi niko na nduthi. Wewe uko na nini? Umemaliza shule, uko na nini? Wewe ulimaliza hata wewe uko na nini? Mimi niko na nduthi. Najua niko na senki. Wewe uko na nini? Kitu cha kujivunia brother, acha nikuambie. Iko wapi yako? Iko wapi yako? Hii. Mimi sina kwa saa hizi. Lakini makaratasi niko nazo ni za maana kuliko hii kitu. Sasa hizo makaratasi zinakusaidia na nini? Mimi acha nikuambie, nilisoma na nikapita. Madhe ni venye hatuna pesa kule nyumbani. Ningekuwa nimeenda mbali mtu wangu. Sasa tunangangana mimi na madhe tusomeshe huyu. Huyu naye unaona kazi anakuja kufanya. Kukataa shule ati mkae na yeye. Ndio maisha ni yake, ndiye amejitakia. Sasa tunangangana tumsomeshe aende yani, mbali. Sisi tulishindwa kuendelea juu ya pesa. Swali moja tu nataka unijibu. Unaweza peana reason ya kuja kupewa mimba na huyu ndivyo utakadhai shule. Ni nini mama yako alimekufanyia ama brother yako? Nini shughuli? Nini upati nyumbani? Nini utukufanyia nyumbani? Hebu tusikie Kenya anasema. Najua napata kila kitu lakini huyu ndo nimemchagua. Wewe kwani wewe ni mzigo wapi? Unakuja kwa mtu kama huyu na hujamaliza shule. Siungemaliza kwanza. Siungemaliza kwanza alafu sasa uendelee mambo mengine ama mapenzi hakuna siku itaisha. Watu walianza kupendana kitambo, hadi wale watu wanapendana. Eh? Siungemaliza masomo kwanza alafu kuja mbebane na yeye mkibebana, ukishamaliza mimi hata singejali. Eh? Sasa ujamaliza ushaanza kukataa shule juu ya mtu. Shule ni mtu kama huyu anafanya ukatae shule. Si ndio ni amenichagua, sio amenichagua. Sasa wewe utakufanyia aje? Nampenda na nataka anioe. Hiyo ndio decision umemake. After kukaa chini kufikiria kabisa, hiyo ndio decision umemake. Hiyo shule hiyo ndio decision umemake. Hiyo. Of all tumekuwa through na wewe umejionea, wewe ni mtu mkubwa. Umejionea vile nyumbani tunakaa ndio usome. Mtoto umwambie vya yake atafanya. Unakataa masomo ndio kuja kukaa na mtu kama huyu. Huyu tu ndio nimemchangia. Huyu. Ni uko serious unasema hivyo? Unaniambia hivyo? Hivyo ndio unaniambia uko serious unaniambia hivyo? Unakataa masomo juu ya mtu kama huyu. Usiguze manzi yangu sasa bro. Acha simguze. Usimguze. Wewe na yeye mpaka sasa unaweza mtetea, si ndio eh? Si ndio namtetea juu ni wangu. Sasa ni wako ndio umemharibia maisha. Mtu kana anakujali kitu ya kwanza. Huyo angeacha umalize shule. Ungemaliza shule huyo ni mtu anakujali. Huyo akujali, anakuharibia maisha. Angekwambia umalize shule. Angekwambia soma kwanza alafu kuja tutatengeneza maisha na wewe. Sasa tunapata condom. Tunampata na sasa angalia amekuharibia maisha yako na kwa hapa anakudanganya anakupenda. Unajua je kana anampenda? Huyo ni mtu anakupenda. Ananipenda. Anakuharibia maisha usisome. Anakuharibia maisha usisome. Alafu unasema anakupenda. Shuali. Unataka huyu ukiangalia out of your reasoning. Unaona hiyo kitu kama ina make sense. Mimi naona ina make sense. Aje. Aje mtu anakuambia anakupenda, anakujali. Na anakuja. Alafu anakuja kukupajika hapa. Asi hivyo anakujali na anamleta kwa kichaka na ageuma na kitu. Hapa. Wewe uone ukilala hapa kulalia alafu kitu kingine ikuingie ndani. Huku ni wapi? Hii ni aibu gani? Sasa mtu mwingine angewakuta. Hii ni aibu gani ungeletea watu wa nyumbani? Eh? Hii ni aibu gani shughuli? Hata ujaribu for reputation huko nyumbani. Eh? Unakuja shughuli mtu kama huyu. Wewe bro umeona nini sasa hapo? Usiniulize na umeona nini. Unajua ni nani? Ndio wewe ni manzi yangu. Ni manzi yako. Rather manzi yako nini nyingine? Nini ingine? Shida yako ni nini? Nini ingine rather than kuwa manzi yako? Fanya aje, enda uchukue sister yangu. Huyu umempata akiwa mzima. Umempata mpe bol. Sikia anasema huko. Ungekuwa fala. Ndio, si ndio? Niko na sister. Aise. Niko na sister. Si ndio? Sister brother. Enda mchukue. Huyu jamaa anajiona kwa nguvu sana, shida hapa akichapana hapa. Sasa uko na sister brother. Sasa unamuogresha ni vibaya. Sister yako amepachikwa mimba na mtu. Si ndio? Maisha ni yake. Yeye si mtoto. Sasa kama ujali, mimi najali. Sawa basi. Mimi najali. Huyu ni sister yangu, mimi namjali. Wewe kama ujali wenu. Wewe kaa hivyo. Nyinyi, sisi ni sisi. Sisi ndio tunajua mahali tumetoka, sawa? Yaani mtu ni single mother, mama yake. Eh? Hana imagine. Baba na unakuja kukuja kukulua. Wewe ndio tegemeo. Tunajitoa sisi wenyewe ndio tuku. At least usome umalize ufike mahali penye mimi sikufika. Alafu na wewe kitu kubwa unaweza fanya ni kuja ukatalia kwa mtu kama huyu. Mtu hakuna kitu ya maana anaweza kupea.
Muliza nini Ashaini itisha nikakosa kumpea. Masomo si umpe basi. Unajiona wewe sasa umekuwa tajiri huku unapea na kila kitu. Tajiri wa nini wa Rojin na yeye. Na hii ndio kitu kubwa unaweza nunua. Ndio kitu kubwa hii kupewa amepewa hii. Hii ni yangu. Na pikipiki? Hii ni yangu. Pikipiki ni ya kukoboa. Hii ni yangu. Ah, na pesa ya Rojin ninakosa. Kitu ya maana. Okay, ndio haina mafuta. Sina mafuta. Eh, imeishia hapa. Imeishia hapa. Eh, nikasema tumalizianie hapa. Huu ni nani huu sasa unaenda na yeye? Sikia reasoning yake. Yuko asita mwingine ama ni huyu tu? Huyu peke yake. Hadi ni tunategemea hivyo. Mtu kuliko aende asome vizuri maybe anaweza patana hata kama masomo itamsaidia apatane na mzee mzuri. Hadi ukiwa na masomo hata mtu ukitoa hizo makaratasi unapekanga heshima mahali. Eh? Sasa kuenda una makaratasi, una nini? Ulikuja ukatalia kwa mtu kama huyu akupatike. Mle na pesa zenye data haziwezi watosha sijui. Hizi ni pesa ngapi naweza kuletea? Ati huyu ndio unaona mnaweza lea na yeye mtoto. Hiyo ni unaona kuwa drop out tu. Unaamua ku drop out surely. Siendi shule. Na unatoa uniform unataka kuonyesha brother wako venye unaweza kaa bila uniform. Na venye unabeba nguo mara mbili. Bila masomo, si ndio? Umeangalia ukoona sasa hii maisha unaweza make bila masomo, si ndio? Utuachanisha sisi vile tumeng'ang'ana, si ndio? Ukoona sasa hizi hakuna kitu tunafanya hapa. Mama yako ndio atafikiwa na hii habari. Hebu sasa niambie mama. Mali yako sasa hizi asikipoa. Aendi kazi au kwa nyumba. Alafu apigiwe simu aanze kuelezewa. Alafu story kama hizi. Utamua. Alafu unaenda hapo utamsaidia. Jua uko nyumbani utamsaidia. Nakuuliza auoni kama atasuka? Akufa juu yako. Juu stress. Amjali. Sitaki kujua hiyo. Hiyo mimi ni sijui. Guy, huyo akii mama yako. Sasa umeona ni sawa tu hivyo bila masomo. Hivyo tu. Bila masomo. Uende ulee mimba na huyu. Huyu mtu hawezi kupeleka mahali. Yaani huwezi stuka mama yako akikufa juu yako. Siwezi stuka. Na uone kama ni big deal. Ndio. Kwani huyu ni nani tuko naye? Anakaanga hivi na anakaa innocent akai kama. Hata uone kama ni big deal. Si ndio? Kuacha mama akiwa hapo mgonjwa. Eh? Unapelekwa shule. Sisi tunang'ang'ana tupeleke shule. Unakataa shule. Imagine. Uende ukalee mimba na mtu kama huyu. Uone brother wao ni kama hana uchungu. Akikuongelesha na kuongelesha unaona tu ni kama mdomo wa parara parara, si ndio? Uone kama ni kitu. Nini hatukupati pale nyumbani? Tunakuongelesha na kila siku juu ndio umebaki. Wewe ndio tegemea nyumbani. Alafu unakuja ukatalia shule juu mtu kama huyu. Hata uone unafanya vibaya. Ujisikii muone unafanya vibaya. Mimi nimebaki tu nampenda na niende nimemchagua. Unaona hiyo ndio unaona tu kitu sawa na yeye. Huyo ko sawa mkimsikiza director. Unaona sawa na yeye. Huyo ko sawa. Hiyo ndio. Yaani asitoke ati mama yake akipigiwa simu aambiwe venye alikuwa anafanya huku. Ati hataki kuva akupe. Bako unafika hapo. Wewe utakuja kama amepewa ile kiti inaitangwa kama mteu huyu na huyo jamaa. Hakiki. Kuna siku naweza enda upchapo na huyu ama uvurugwe mkosane uone utavumilia tena. Kuna siku ta home uende kwa mama yako. Kuna siku ta. Ama upigie mama yako ama upigie huyu brother yako. Unaharibu watu watasikiaje huko? Tunang'ang'ana sisi usoni. Kuna siku tampigia? Tumekupatia kila kitu. Mimi najitoa. Yaani unasikiza mama amejitoa mpaka saizi unaona vile anakaa hapo. Kufanya kazi mpaka saizi asikii vizuri. Anakaa hapo, hawezi toka kwa nyumba. Mimi saizi mimi mwenyewe ni mimi najitoa. Ndio usimamie usome. Nimelipa fees kule, fees nimelipa hadi hiyo tamu nyingine. Lakini wewe utaki kuenda kusoma. Unakuja ukatalia kwa mtu kama huyu. Kama ni fees unaweza enda shule ukachukua na ukarudi. Anachukua aje na umetumia na umesoma? Si anaweza tu enda na anaitisha mwalimu yeyote na anampea. Mimi uza. Unajisikiza? Unajua mimi msichana tena. Mimi hata sijui nini mbaya naye. Utumemlea vizuri. Amekuwa mtu kiwa mtu mzuri, mtu wa kolaini. Sijui nini amefanya. Amekuja saizi mpaka hatu unasikia ajali. Ajali hata mzazi akikufa. Ajui huyo madam ako na bora yako saa hii. Wazazi wake wanajua ako na bora yako. Wewe wako wazazi wanamjua. Nishamwambia. Hata amejuana, umejuana for how long na huyu? 1 month. Sikia. Yeah. One month surely. Yuko sawa. Wewe utaacha vibaya sana. 1 month. Huyu mtu hata umjua, hata unajua nini. By the way, Bori alimejisema. Huyu si sasa amejeji. Once. Eh? 1 month. 1 month mtu unamjua nini isipokuwa jina? Hata maybe hata mjui jina yake. Hata pengine hata yeye amekupatia ni ya kujipachika. Huyu ndiye anafanya ukatae shule. Mtu mmoja 1 month surely. Kuna watu wana date huko unasikia wamekaa miaka na comfortable za shule na unarushia brother wako achukue avae.
nuko sawa. Yeah, chukua rudi shule. Anavanga skirt. Sitaki kujua kama anavanga skirt ama vai. Mimi sijui hata nikuambia nini. Mimi si tumejaribu mali tunaweza. Tumejaribu kukuongelesha, tunakuongelesha kila siku. Si unaambia ngo hapo na mama kila siku. Alafu si wewe unakuanga na bibi wewe. Anakaa? Huyu kijana anakuanga na bibi na kujua wewe. Huyu, huyu ndiye anafanya ukatae shule. Huyu. Najua hadi mahali unakaa uko. Huyu hata ukienda na yeye hata tuseme hata kama ulikuwa umemaliza shule umlete kwa nyumba huyu atinia bwana wako shughuli. Alafu saa hii ndio mnapendana. Tunaleta msichana. Sio tungeangalia hata mko na heshima. Kichaka. Alafu hata yule msichana unakubali aje kuleta kwa kichaka. 1 month tutapata ball. 1 month. Unajua na mtu unamjua nini za shule? 1 month. Nini hatuja kufanyia? Tulikukosea wapi? Mpaka unafika hapa. Mpaka atujali mama. Unasema atataka kufa. Akikiwa kukufa na kufa akufe. Tulikufanyia nini? Nini alikufanyia? Unaonanga venye anajitoanga pale. Nini alikufanyia? Uliharibikia wapi shule? Uliharibikia wapi? Hebu niikie password tujie simu yake na yeye. Tuache. Mimi kuna vitu zingine zitaka kushida nikizuhulika. Juu msichana anatugeresha vibaya. Hata ana ile ya kukul. Ajani. Hii date yako iko chini aje. Guys, hebu tuingie kwa hii simu.